Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Kwa usinulize, tueleze. Hadithi ya hofu inakwenda kuanza pindi hao wawili walipokuwa wadogo sana. Yeye alimuua mwalimu wake mwenyewe, na yeye akageuka giza kutoka katika mwanga, akawa kifo cha giza. Nithibitishia kama unaweza kufanya hivyo. Kivipi? Yani, unamfanya mwanamke awe ngao yako na mungurumo wako. Unguruma sasa. Unguruma! Chandra Kanta, Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 1 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.